Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Nia yetu ni kufanya kila mmoja aweze kufanya biashara mtandaoni na aifahamu teknolojia vizuri kabisa. Leo tutajifunza jinsi ya kutuma message, kumtafuta mtu pamoja na kumtumia message mtu kwenye Telegram. Telegram haipo kama WhatsApp. Telegram unaweza kumtafuta mtu na ukampata hata kama hauna namba yake. Unabonyeza kitu cha kusearch hapa juu. Baada hapo unaandika jina la mtu unayemtaka. Mfano mimi naandika Lenaldi Minja. Umeona ni huyu hapa Lenaldi Minja. Basi nagusa hapo Lenaldi Minja. Imekuja sehemu ya kumtumia message. Ile inaniambia hapa ni muadi kwenye majina lakini sitaki. Ila mimi nataka nimtumie, mfano nataka nimtumie emoji. Basi nitamtumia emoji hii hapo. Nitamtumia na emoji hii hapa ya kucheka. Baada hapo nitatuma moja kwa moja, itaonesha delivery, na kama mtu kasoma itaonesha hapo. Kwa hivyo ndio jinsi ya kutuma message kwenye Telegram. Karibu sana. Video kama hizi zinakuja nyingi. Usisahau kusubscribe. Nia yetu ni kila mmoja aweze kufanya biashara mtandaoni kwa kuifahamu zaidi.